Inarekodiwa kwani nani mkombe ni record. Wewe recording machine bomba clat. Ngoja. Huyu ni mimi, wewe mwenye na kwenda na. Wewe I'm not fucking anyone. Please don't involve your fucking self. I'm not fucking anyone. I'm me, you, like, what am I, me? I say me, we, I say you, we, we? I say we, you, you, we, like, he, who, she, la, si, ma, us, like, wow, Hey, guys, baby. Kina hoda nisikia wanafunga duka, tisijui nini mkuu. Saa, mulifunga duka. Huko, yesterday, udei neza fanyadi tuonekane wa shamba uwe. Tisa chini. Neza fanyadi tuonekane wa shamba. Tuwene mazi, ok, saa, mua, posa. Wana kina uwe. Lakini, ina kufanyadi wa shamba. Yesi kwa ya kitambo. Uwe ni wa kitambo, uwe. Wadani kusini wa kitambo. Yeah. Sisi mbona kwa kitambo hapo? Jumbe si wajana, yenyewe pia ni kitambo. Hiyo jana si jana ndio jana. Let's see you say. Lakini acha nikuchambue kidogo, acha nikuchambue kidogo. Sio mtaka yao msi. Mtaka yao msi ni shamba. Wewe mtaka yao msi ni shamba shamba kama mtaka yangu. Chupa ya soda. Mtaka yao msi ni shamba. Chupa ya soda. Wewe, msi ni kama mtaka yao. Msi. I'm a creep you man. I'm a creepy man. I knew some sound about the guy. They check it out. Goja. Beta ina dai. Hapana, kuna goja. Kuna chaja, eka chaja. Hakuna. Hizi muzi ya China. You have beards. I can't take in shit like I don't. I can't even face you. Can I face you? Of course you can face me. Face is right here. You out there? Abuju, take the chain, man. Be well. Let me tell you something. You out there. Yes, sir. You. This nigga smart, man. You. I ain't fucking smart. Like, I'm fucking smart. Like, he ain't rep no. I like your personality, you, whatever you and she, I love you, look at that, like, you get down.